Na mtazamaji mpendwa, taarifa ambayo nilikuwa nimekuahidi iko tayari. Huku masomo katika vyuo vikuu vya umma yakiendelea kulemazwa kwa juma la nne sasa, wahadhiri ambao pia ni wanachama wa muungano wa UASU hii leo wameandaa maandamano ya amani jijini Nairobi. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Kinto Wafula, waziri wa elimu Julius Migos Ogamba ameahidi kuwa mgomo huo utaisha hivi karibuni, kwani mazungumzo yanaendelea ili kutafuta suluhu ya kudumu. Jijini Nairobi, hapa safari ilingoa nanga katika chuo kikuu cha Nairobi, wahadhiri wakisakata densi ili kujitayarisha kwa safari kadhaa jijini. Wanachama hao wa UASU wakifululiza hadi makao makuu ya wizara ya elimu Jogoo House, wimbo ukiwa ni ule ule kuwa hawatarejea kazini hadi matakwa yao yafikiwe. We will remain out as long as those who want us to remain out frustrate our efforts to negotiate and implement the CBA. Wahadhiri wanailaumu serikali kukosa kuzingatia makubaliano yao katika mkataba wa kurejea kazini, vipengele muhimu katika makubaliano hayo vikiwa ni nyongeza ya mshahara na mgao wa kuwezesha kuajiri wahadhiri zaidi. CS has been misinformed. The total cost of the CBA is not 4.3 billion. It is 9.7 billion. So tomorrow as we meet in parliament, we want him to come with 9.7 billion. Mwenyekiti wa UASU Grace Nyongesa vilevile amelalamikia changamoto ambazo wahadhiri katika vyuo vikuu wamekuwa wakipitia kwa muda mrefu, akisisitiza kuwa kutoshughulikiwa na serikali kumewaumiza pakubwa. You can see what's happening in Moi University. That is a demonstration of patience. But we have reached the peak. If you look at what happened to colleagues in Egerton University, where you earn a salary that remains unpaid, it's written deferred. Don'ts are saying enough is enough. Today we are out, it's a peaceful demo. Members of the public, be patient with don'ts. We have to fix these issues once and for all. Akizungumza mapema leo katika kaunti ya Kisii wakati wa kushuhudia ufunguzi wa kontena za mtihani, waziri wa elimu Julius Ogamba ameeleza kuwa serikali inatafuta suluhisho la kudumu kwa mgomo huo na kuwa utatamatika hivi karibuni. And we have decided to do everything possible to ensure that this issue of strikes is a thing of the past. So we'll be updating you very soon about the steps we are taking. I don't want to go into the details because we are still working on them. Quinto Wafula, TV 47, Nairobi.